Okay. Kitabu cha Luka sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 20 na ngapi? 26. Maandiko yanasema mwezi wa 6 malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareth, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. 28. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, angalieni hilo swali, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Sawa. Mstari wa 35, angalieni jibu la malaika. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama uvuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Katika sura ya kwanza kabisa ya kitabu cha Luka tunaona anapenyeza wazo la Roho Mtakatifu na uwezesho wa kiungu kwa huyo Roho, kwa njia ya huyo Roho. Tena sasa anawasilisha wazo la Roho Mtakatifu pamoja na uwezesho wa nini? Wa kiungu kupitia huyo Roho Mtakatifu. Tena sasa okay. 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 Na okay, actually ngoja dakika moja. Okay. Na mfano pia hata ukiangalia wakati ambapo ujio wa Elia ulivyokuwa unatajwa. Okay, sawa, nilikuwa nimetaka ni concentrate na Yesu ila niwaonyeshe. Kwa mfano ukiangalia kwenye mstari wa 15 utakuta kuna wazo ambalo analigusia tena kuhusiana na Roho Mtakatifu. Mstari wa 15 utakuta anasema kwamba kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, anamzungumzia Yohana, anasema hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mamaye. Unaona? Atajazwa Roho Mtakatifu. Kwa unagundua mojawapo ya wazo ambalo alikuwa analipenyeza kwa kasi na kwa nguvu kubwa ilikuwa ni kuhusiana na Roho Mtakatifu. Ukiangalia kwenye okay, sawa. Mstari wa 17 ameeleza. Ukiangalia kwenye mstari wa 41 utaona Elizabeth anajazwa Roho Mtakatifu. Ukiangalia kwenye mstari wa 47 utaona anadokeza dhana ya Roho. Kwenye mstari wa 67 utaona Zekaria anajazwa Roho. Kwenye mstari wa 80 utaona anaelezea ukuaji wa Yohana Mbatizaji, kwamba alikuwa strong katika roho, si ndio? Yeah. Sasa mimi nataka ni concentrate na
na habari za Kristo, si ndio? Kwa tunaona tangu kuzaliwa kwake, mwinjili Luka anatuambia kwamba the Holy Spirit alikuwa juu ya nani? Ya Mariam ambaye ni mama yake Yesu. Njoo tuangalie katika siku za kubatizwa kwake. Katika siku za kubatizwa kwake, sura ya ngapi hiyo? Sura ya 3, si ndiye? Kubatizwa kwake Yesu Kristo. Angalia ule mstari kwanzia ule wa 21, sura ya 3 kwanzia ule mstari wa 21. Maandiko yanasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Angalia, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti katoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Unaona? Kwa tunaona Yesu Kristo akiisha kubatizwa, tunapewa tena tip concerning the Holy Spirit kwamba Roho Mtakatifu alimshukia juu yake, na specifically hapa tunaona ni for the ministry. Ni kwa ajili ya nini? Ya huduma iliyoko mbele yake, si ndiye? Na tunaona akiisha kushukiwa na Roho, sura ya 4 mstari wa kwanza. Angalia pamoja na mimi sura ya 4 mstari wa kwanza. Maandiko yanatuambia hivi, na Yesu hali amejaa Roho. Unaona? Hali amejaa Roho. Anasema alirudi kutoka Yordan akaongozwa na Roho muda wa siku ngapi? 40. Unaona? Kwa anatuonyesha kwamba aliongozwa na Roho siku 40 jangwani akijaribiwa, si ndiye? Tukitoka hapo tunaenda kwenye ule mstari wa 14. Angalia ule mstari wa 14, tuko pale mstari wa 14. Anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Unaona? Anaendelea kukaza wazo lake na ajenda yake. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu. Kwa bila shaka tunaona ya kwamba anafundisha hali amejazwa Roho, hali amejaa Roho Mtakatifu, si ndiye? Yes, tena anasema kabisa Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Ndio sasa, yes, kwa nguvu za Roho. Sasa tutoke hapo tuende mstari ule wa 18 alipopewa chuo cha Isaya asome. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Tena sasa angalia kwenye hiyo passage vizuri, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Bila shaka tunaona ni ukweli, si ndiye? Tumeona tangu kuzaliwa kwake Roho wa Bwana alikuwa juu ya Mariamu, si ndiye? Kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba alijazwa Roho tangu tumboni. Si ndio tafsiri jamani, si ndiye? Yes, alijazwa Roho tangu tumboni. Ukitoka hapo tunaona anabatizwa, anajazwa Roho Mtakatifu, anaongozwa nyikani na Roho Mtakatifu, anarudi Galilaya kuianza huduma yake hali amejazwa Roho Mtakatifu. Tunaenda sasa, alafu hapa hivi anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa ana claim uhalisia ambao ndio wenyewe, yani ana claim uhalisia kupitia kile ambacho Isaya alikisema. Na angalia anavyosema kwenye ule mstari wa 18, anasema amenituma kuwatangazia, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo tunapomuona Yesu anahubiri habari njema ni kwa sababu amejawa Roho, si ndiye? Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa tukiona Yesu anawafungua waliofungwa na nguvu za giza, maana yake ni proof kwamba amejawa Roho, si ndiye? Alafu anasema na vipofu kupata kuona, kuacha huru waliosetwa.
Maana yake tukiona anawafumbua macho vipofu ni proof kwamba amejawa Roho. Tena sasa, kwa hiyo mafundisho ya Yesu, miujiza ya Yesu, vyote hivyo vilikuwa vina prove ya kwamba he was full of spirit. Miujiza ya Yesu, mafundisho ya Yesu, yote yalikuwa yanatoa uthibitisho ya kwamba alijawa Roho Mtakatifu. He was full of the Holy Spirit. He was full, alikuwa amejawa Roho Mtakatifu. Tunaelewa sawa sawa? Sawa. Kwa bila shaka sasa hapo utafahamu ya kwamba from beginning to the end, si ndiye? Alikuwa amejawa Roho, si ndiye? Tukitoka hapo tunaweza tukaenda kwenye okay, tuone mafundisho ya Yesu kuhusiana na kuomba na namna ambavyo Baba anajibu maombi ya watoto wake, si ndiye? Wait. Okay, twende kwenye kitabu cha Luka sura ya 11. Sura ya 11 tuone mafundisho ya Yesu concerning maombi. Okay, taanzia ule mstari wa kwanza kwa haraka, sawa? Luka sura ya 11, taanzia ule mstari wa kwanza kwa haraka. Anasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kumwekea mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe? Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake, si ndiye? Kwa bila shaka hawatakiwi kukoma, inabidi kuomba bila kukoma, si ndiye? Mstari wa 9, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lugha tatu tofauti zote zinazoelezea kitu kimoja, si ndiye? Kwa ombeni, bisheni, tafuteni, zote ni lugha ambazo zinatumika kuelezea nini? Dhana ya kuomba kwa mwendelezo. Si tu kuomba kwa mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa tunaomba mpaka tunapopewa, tunatafuta mpaka tunapoona, tunabisha mpaka tunapofunguliwa. Mstari wa 10 anasema, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Haleluya. Yaani Yesu Kristo alikuwa na confidence sana katika swala zima la kuomba. Ni kwamba alikuwa, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwake kuamini ni kwamba anaweza akaomba alafu asipewe. That was difficult for him to believe. Alikuwa, ufahamu wake ni kwamba kila aombaye hupokea. Kila aombaye hupokea. Naye anayetafuta huona, naye anayebisha hufunguliwa. Mstari wa 11, maana ni yupi kwenu aliye na baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu, sasa hinti yangu iko mstari wa 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je,
Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Sasa kwa nini nimesema tuyasome haya maandiko? Ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo huu mstari unasema kwamba kama ninyi mlio waovu mnawapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yetu aliye mbinguni hatazidi kuwapa mema, mambo mema ni mambo mema hatazidi kuwapa mambo mema au mema hao wamwombao? Lakini kwenye kitabu cha Luka amekuwa very specific kwamba hayo mema ambayo Baba anawapa watoto wake wanaomwomba ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni namna ambavyo Mungu anayajibu maombi yetu. Mungu anayajibu maombi yetu kwa kutujaza Roho Mtakatifu. Mitume, tutakuja kusoma kwenye sura ya 4 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, wametoka kuchapwa fimbo huko, wamekatazwa kuhubiri kwa jina la Bwana Yesu, wamekuja wamekusanyana na ndugu, wanaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaomba kitu gani? Mungu awape ujasiri kuendelea kulinena lile neno, akifanya ishara na miujiza. Mungu alijibuje lile ombi? Maandiko yanasema mara pale walipokuwepo pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anatujibu kwa kutujaza Roho Mtakatifu. Haleluya. Yes. Sasa hapa asemi ya kwamba tunamuomba Baba atupe roho. Sawa? Lakini anasema ya kwamba je, Baba yetu aliye mbinguni tunapomuomba hatazidi kutupa roho? Unanielewa? Sawa? Sawa. Haya, ukitoka hapo utaona ya kwamba anatoa pepo kwa Roho Mtakatifu. Hiyo nafikiri mnaifahamu, na anasema kabisa ya kwamba akifanya hivyo, akitoa pepo kwa Roho Mtakatifu, maana yake ufalme wa mbinguni umetujia, si ndio? Baadaye natamani uone akiwa msalabani alikuwa kabla ya kwenda msalabani, akiwa kwenye bustani ya Gethsemane, si ndiye? Alikuwa anaomba, si ndiye? Alipokuwa msalabani alikuwa anaomba. Sasa maisha ya maombi, nisikie kwa makini, maisha ya maombi ni maisha ya mtu aliyejawa roho. Sasa maisha ya maombi ni maisha ya mtu aliyejawa roho. Unaelewa? Na tunapoomba tunajawa roho. Sijui mnanielewa? Maisha ya maombi ni maisha ya mtu aliyejawa roho, na tunapoomba tunajawa roho. Ni kitu gani ambacho nataka ukione? Ni kwamba Bwana Yesu anapoomba Gethsemane anaonyesha namna gani ambavyo he was full of spirit. Yesu Kristo yuko msalabani analia, Eloi Eloi lama sabachthani, Mungu wangu mbona umeniacha? Baba, uwasamehe maana hawajui wanalolifanya. Hiyo yote inatudhihirishia he was full of what? Of spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turudi tena kwenye ile sura ya kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume. Turudi tena kwenye ile sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Sura yetu ya kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa angalia tena pale anavyosema, anasema kwamba kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. So Jesus was full of spirit wakati ambapo alikuwa anatoa maagizo kwa wanafunzi wake. Yesu Kristo alikuwa amejawa roho alipokuwa anatoa maelekezo kwa wanafunzi wake. Yesu Kristo alikuwa amejawa roho alipokuwa anatoa maelezo kwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maelekezo au maagizo kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo kulingana na Injili ya Luka ni kama vile anataka tuone kuanzia Yesu akiwa tumboni, alipozaliwa, anabatizwa, anafanya huduma yake, anasulubiwa, anakufa, anafufuka,
anatoa maagizo ya mwisho kwa wanafunzi wake, always alikuwa amejawa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa amejawa Roho Mtakatifu. Tenda sasa tukija kukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, utagundua kila sura inakaza wazo kuhusiana na Roho Mtakatifu. Kwa ni kama Luka anataka ni kama vile mojawapo ya msisitizo wa Luka kuanzia kwenye Injili mpaka kwenye kitabu chake cha Matendo ya Mitume, ni kama vile anataka kila mwamini aone necessity ya mwamini kujawa Roho, na anataka tuone ya kwamba always tunajawa Roho na tunatakiwa tujawe Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na in fact utagundua kama vile ambavyo Yesu alivyokuwa, ndivyo jinsi ambavyo mitume pia walikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena sasa utagundua ya kwamba from the day ambapo mitume walijazwa Roho Mtakatifu, continuously kutokea hapo, utaona walikuwa wanajawa mpaka mwisho wa ministry zao. Kwa mfano mzuri ambao unatupa mwanzo wa ministry mpaka mwisho ni tunaweza tukamchukulia huyu nani? Okay, tunaweza tukamchukua Filipo, lakini pia tumchukue Stefano. Ukiangalia Stefano, labda kwa mfano twende kwenye sura ya ngapi? Ya 6 Twende kwenye sura ya 6 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Labda tumwangalie huyu ndugu anayeitwa Stefano. Labda niwasomee kwa haraka. Sasa sitachambua kwa kina kwa kuwa tutakuja kuikuta, sawa? Tuanzie kwanza ule mstari wa kwanza chap. Tuanzie kwanza ule mstari wa kwanza chap. Anasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa Roho. Na sasa wenye kujawa Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Porkoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao waliwaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Umeona hiyo? Sasa nimetaka uone kile ambacho kimeandikwa kwenye mstari wa 5 ya kwamba wakamchagua Stefano, mtu mwenye imani, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa Stefano alikuwa ni amejawa Roho Mtakatifu. Huo tunasema ni mwanzo wa huduma ya Stefano, si ndio? Ameanza huduma yake amejawa Roho, si ndio? Sasa njoo tuangalie mwisho wa huduma ya Stefano. Jamani, alikuwa na life span ndogo sana huyu jamaa. Bwana asifiwe sana. Okay, angalieni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7. Hii ni baada ya kuhubiri kwake. Sasa okay, kabla sijasoma hapo ngoja nipe dakika chache. Sasa kabla sijaenda kwenye mstari wa sura ya 7 moja kwa moja, twende kwenye turudi kwenye ile sura ya 6 kwanza. Turudi kwenye ile sura ya 6, tusome kwanza ule mstari wa 8. Kuna mambo machache pale tuyaone. Mstari wa 7 unatuonyesha kwamba neno la Mungu likaenea, si ndio? Hayo ni matokeo ya watu waliojawa Roho, si ndio? Yes, ni matokeo ya watu waliojawa Roho. Neno la Mungu linaenea, hesabu ya wanafunzi inazidi. Tuenda sasa, neno la Mungu linaenea, hesabu ya wanafunzi linazidi. Sasa huu mstari tutakuja kuchambua kwa kina zaidi tunapokuja
kuona ukuaji wa kanisa, sawa? Yes. Sasa twende kwenye ule mstari kwanza ule wa 8. Anasema na Stefano akijaa neema na uwezo. Sasa hiyo lugha ya kwamba akijaa neema na uwezo ni summary ya lugha gani? Amejawa Roho, si ndio? Kwa na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Watu walitakiwa wahudumu mezani. What happened? Jamaa walitakiwa wanagawa msosi. Anyway, sawa. Kwa alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Mstari wa 9. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru, umewahi kusikia sinagogi la Mahuru? Sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na nani? Na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Unakumbuka jana tulisema hekima inazungumzia kitu gani? Utendaji wa Roho. Unaona? Kwa katika ufahamu na kuyachambua maandiko, angalia, hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Kwa he was full of spirit. Ni lugha ambayo inakuonyesha kwamba kwa mwendelezo alikuwa amejawa Roho Mtakatifu. Tuendelee. Maandiko anasema hata wakawashawishi watu waliosema tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakawaendea, wakawakamata, wakampeleka mbele ya baraza, wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema mtu huyu aache kusema maneno ya kufuru juu ya mahali patakatifu na juu ya Torati. Tutakuja kufafanua baadaye mahali patakatifu anamaanisha nini. Sema maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho, alafu angalia, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika. Hiyo lugha inamaanisha kitu gani? He was full of spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. He was full of spirit. Okay, twende kwenye sura ya 7. Sasa hapa niwapeleke moja kwa moja sasa kwenye ule mstari kuanzia mstari wa 54. Sasa hapo utagundua kwa yule jamaa alikuwa amejawa Roho. Ukianzia ule mstari wa kwanza, anaanza kutoa summary ya kutokea kitabu cha Mwanzo. Anasema vijana, hamjawahi kujua. Let us see. Bwana asifiwe sana. Nimesema nimemtukana Musa, nimepatukana mahali patakatifu, nimesema maneno ya kumkufuru Mungu. Njoni tuanze Mwanzo. Bwana asifiwe sana. Akaanza Mwanzo mpaka wasi wao walipomuua Yesu. Kilichofuata mstari wa 54, maandiko anasema basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akifanyeje? Akijaa Roho Mtakatifu. Anasema akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, na mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmeona hayo maombi yana mfanano mkubwa sana na maombi ya nani? Ya Bwana Yesu akiwa wapi? Msalabani. Can you see? Unaona? Kwa ministry ya Stefano ina mimic ministry ya Bwana Yesu. Ina mfanano wa hali ya juu na huduma ya Bwana Yesu. Bwana Yesu ameanza huduma yake amejawa Roho, amefanya huduma yake amejawa Roho, amehitimisha huduma yake amejawa Roho. The same, Stefano ameanza huduma yake amejawa Roho, ameitekeleza huduma yake amejawa Roho,
anahitimisha huduma yake amejawa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo ambalo Luka anatuachia sisi kama ministers, watu ambao Mungu ametuamini kulibeba jina lake kati ya watu wa mataifa, ya kwamba huduma hatutaitekeleza kwa jitihada za kimwili au hatutaitekeleza kwa akili zetu. Badala yake tutaitekeleza, tutaitimiza hali tumejawa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maisha ya mwamini ni maisha ya kujawa Roho kwa mwendelezo, continuously. Tena sasa nitajuaje umejawa Roho? Tutakuja kuona baadaye kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nitajuaje umejawa Roho. Kwa ufupi, japokuwa baadaye tutakuja kuona, nitakukuta unaomba, nitakukuta una thanksgiving, unashukuru muda wote, nitakukuta ni mtu wa kuimba nyimbo, kuimba zaburi, kumtukuza Mungu, nitakukuta ni mtu wa kufurahi, joy, nitakukuta ni mtu wa mara zote kuagalio, joy, kuagalio, vyote ni kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Mara zote, hayo ni maisha ya mtu aliyejawa Roho. Nitakukuta mara zote ukilisema neno la Mungu, ukiishindania imani, maana yake ukifanya apologetics. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maisha ya mtu aliyejawa Roho. Tutakuja kuyaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tenda sasa. Kwa mara zote tunapaswa kujawa Roho. Sasa kufanya hivyo ni uthibitisho wa kwamba tumejawa Roho, lakini good enough ni kwamba tunapofanya hivyo tunajawa Roho. Bwana asifiwe sana. Sio, unanielewa? Kwa mfano, wewe jaribu tu kufanya mazoezi haya, si ndio? Kwa mfano, siku unaona tu umeamka ujielewelewi, chukua tenzi au anza kuimba kwa namna ya kumtukuza Mungu. Kadiri unavyoimba, si ndio, utajishangaa unakuwa stirred up in your spirit, kama vile moto unachochewa ndani ya roho yako. In a meanwhile unajishangaa ni kabisa yani unasema kabisa, yani hapa nimejazwa Roho. Yani ukijawa Roho, you know. Bwana asifiwe sana. Yani unakuwa unafahamu, unakuwa unajua. Sasa kuja kuona uko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kwa maisha ya mwamini ni maisha ya kujawa Roho continuously. Bwana asifiwe sana. Kwa mwendelezo. Hapo tumefika pamoja wapenzi.